Tumemtake time but finally project imeisha na at least watu wanakazi na amani asumbuliwi na landlord sasa. Hii mlango utafanyia nini? Yeah. Oh mlango hii. Baf mmetoa mjeka. Alikuwa anataka kukuja kuiweka leo. Kama pia niko na wageni wewe. Oh aweze kuja leo kutoka na wageni. Lakini kuweka kila kitu iko. Ah kila kitu iko. Ah hata giuzili ziko kwa kazi. Giuzili huko ndani. Oh ndo zile mwenzake za kuweka. Guys, ni internet na inasumbua. The internet is poor on this side. Internet iko sawa. But sio kwa sababu kuweka wifi. Yeah, for your Wi-Fi. Yeah, video itakuwa YouTube, video itakuwa YouTube, nini yote itakuwa YouTube. We have seen nothing. Ni network. Hello guys, it's your girl Passion Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you're notified any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Hakuna kitu. Wewe huwezi taka kuingia TikTok. Unataka? Ungependa kuingia TikTok? When you grow up, ungependa kuwa nani? Doctor. TikTok ama doctor? Both. No. a doctor who's a TikToker? Both. Okay. Doctor now. So tuonyeshe nyumba leo ama tuongoje hadi les kwenye sherehe itakuwa kuja wazione rooms. Tuweke eager. Muongoje sherehe. So tusiingie tuonyeshe. Shosh unasemaje tuonyeshe leo ama wakuje hiyo siku na maombi? Mimi nataka muaonyeshe. Waone ni nini watakuja kuona. Wow. Wajiharati. So at least wakuwe na tusionyeshe kila kitu tuwapatie hint. Ndio hii pesa yao yote inienda. Okay. Na mimi siwezi sahau chila. Yeah. Chila dokariganera. Oi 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 Brian dokariganera. Wow. It is well. Yeah. So guys, watu wameanza kuja. The almost 450 na niko sure wanataka 50 na niko sure wanataka. Kuna namba ya toast. Nimeingia. Iko sawa. Namba sina yesha hii ni ya kwesho. Oh, ni kweli. Makoma. So guys, we are back. Wale wa house tour, tap your screen. Atuingi kwa nyumba kaa tujafika 20k likes. Before we get to 20k likes, tap 20k likes tuingie ndani ya nyumba. We are at the doorstep, but lazima tufike 20k likes so that we enter that house. So tap vidore, tap. Yeah, tap 9.4. Let's go. Yeah, 20k likes tuingie. Kuja 20k likes so that we enter that house. Bila 20k until next time. Lynn Godrich, hi, how are you? 20k likes to ingia ndani. 20k likes. Tap. Yeah, we are there. 11.3, we are okay. Let's go. 20k likes. 20k likes, tap your screen, tap, napenda hiyo kazi ya vidole, tap your screen, let's go, 20k likes, wow, 12.8, tap. Uziri tumona. Yeah, tap, let's have that house tour, but we'll have an official launch for the house, where you physically will be required to come here, and team accountability, we are doing this all for you. Celsius, comma, tap 20k, 16.2, let's go, 16.2, 4k to go, tap that screen, 20k to ingia ndani ya nyumba. Shosh is ready, everyone is ready, we are just waiting for those taps of viewers. Mscore at 17, wow. Team Tira tuko na furaha kwa na nyumba, but tuna miss Tira. Wow, we all miss Tira. We all miss Tira. Tap your screen, 18.4. Wow, we are going. 18.7.
20k likes to ingia ndani ya nyumba, and officially this will be done and you'll be required to physically put your step here. Tap tap your screen. Wow, 20. Now let's go. So this is the lounge report. Hapa ndio penye wageni wanaingilia. This is the entry area. Yeah. So from the gate, that's the gate, and from the gate, this is the gate. You'll be required to walk straight from the gate. This is the compound. That is the house. That is the laundry area. This is the other house. Sangzi Kopale, we are sorry in Usiku, but we will get there. So let's get into that house. Yeah, so guys, tuko hapa hivi, hapa hivi ni kwa boma ya Branchira mwenyewe. Hapa ndo boma yake hapa hivi. Wako very smart. Maji kwa pale, kuangalia pale maji pale ni mingi. Pale maji ni mingi. Na inaingia mpaka ni yu ameweka hii yake inatoka mpaka ila inatoka hivi. Hii ni nyumba ya jani. Hapa ni kwa maboys. Hapa ndo mabijana hapa kwa kiasalia. Wanaishi vizuri hapa. Ni mawakijana tuko hapo. Wabarudi. Mati masumbua. We have not seen anything. O mlango wa hii. Bafu, umetoka mjeka? Alikuwa anataka kukuja kuiweka leo. Kama pia niko na wageni ya wezi. Oh, wezi kuja leo kutuko na wageni. Lakini kuweka kila kitu hiko. Kila kitu hiko. Hata kiozili siko kwa kati. Kiozili huko ndani. O, kiozili ya mwini zake za kuweka. Guys, ni internet na inasumbua. The internet is on this side. Ni internet iko sama. Chuchu wako kwa kwa kuweke wifi. Ya, kwa kuweke wifi. Ya video itakuwa YouTube, video itakuwa YouTube, nini yote itakuwa YouTube. We have seen nothing, ni net, ni network. Ya netu kuhiko sana. Unaona hii shamba ya shamba. Hii ni shamba ya shosho hapa hivi. Kila kitu hivi. Everything is there, hii ndo shamba ya shosho. Kama kitu imepanda ndio hivi. Shosho imepanda kila. Hapa shosho anakula vitu organic. Hapa anakula vitu legit hapa. Hapa vitu ni organic hapa. Yeah. Kuna kukula kemikali hapa. Hakuna kukula chemical. Hapa anajipandia hapo, kuna compound yake hapo, iko smart sana. Kangalizi ni mboga zake amepanda hapo. Hajapanda kaurora. Inamea pole pole. Pili sato uleshe huku ndani. Mibi hapa nyumba wa kuku. Kuku zinakuja. Kuku tusha make order. Kuku zinaingia kesho ya subuhi na mapema. Hata chakula unaona. Sikio bet. Lakini tumetoa bado. Ni sawa, watu watakumilikia. Kumilikia wewe, Igi? Nyumba wa kuku yote. Unaona vile nimejekea nini? Kuku smart hapo. Ndio hizi. Yeah. Itaendea kesho.
200 vifaranga za kwanza tosha hapa ndani. Yeah, so guys, tap tap follow back, share the live show, tukolaba baby na shosho. Na baby ndo shosho amejipanga sana. Poleni hatujaonyesha for long time, but kazi hapa imekuwa ni mingi. Kujenga nyumba ni room kama 7 hapa, kuku iko na room kama 3. Kazi imekuwa ni mingi hapa sana, but finally shosho saizi she can afford a smile. Amesaidia na manono mingi, ametulia na iko very smart ukimwangalia pia. Alikuwa akishughulika na hizo mambo. So shosho alisema yeye anataka kabisa afanye biashara. Biashara yake aliamua anataka kuwa mfugaji wa kuku. Yeah. Wa kuku. So ukiangalia hapa hivi pia ni the house is ready. Asha make order pale Kenchik. Kuku zinatengenezwa. Vifaranga zile tudogo tu wa siku ngapi ziko how old? One day old. And you know wale ambao mmefanya agriculture kidogo ama maybe mko na ujuzi wa kulima wa kuku, kifaranga one day old inataka place iko very warm. Stima hapa ishaingia. Hapa tuko na nini moranda hapa hivi ziko hapa hivi. So zitatengenezwa kesho kuku zinaingia. Oh, zitakuwa zitoa jiko. Lazima uwekee jiko. Oh, zitaki baridi. Zitakuwa zina hang hizo jiko. Jiko zitakuwa zina hangio hapa. Yeah. Ama atabado pia, wapata bado pia fundi. Yeah, akuja yake lights. Ona ile bulb ya yellow. Yeah. Inawanga very warm. Hizi ndio tunini. Oh, hizo ndo bulb zake. Yeah, zita. Zitakuwa nayo usiku. Oh, usiku itakuwa nao. Hapa kwa smart sana hapa. Hapa ndio sio amefanya kazi yani hapa hivi kazi ni tuko nao hapa. Imekuwa ni kazi mingi, mafundi kila siku. Anaona mali. Ile chakula kuku sasa? Chakula na tayari ishafika. Na hii ni wiki moja tu. 1 week. Yeah. Ile chakula wiki moja? Yeah, wiki moja tu kwa vifaranga hiyo 200. 3 days. Yeah. 3 days chakula zimeisha. Vifaranga ni ngapi? 200 vifaranga. Hiyo ni project poa sana. So guys, sisi shosho ni mkulima wa kuku. Ukiwa unataka uko na sherehe, utake kuku ambazo hazijakula pampas, utaka kuku ambayo haijakula chapati, hapa shosho anafuga kuku legit. Kuku ambayo inakula mboga, kuku ambayo iko very smart. Kwa anajomjo na nyumba tunaonyesha nyumba sasa network ndio ngumu. Tuko hapa hivi kwa nyumba ya kuku hapa hivi. Nyumba ya kuku. Na everything is right, everything is ready. Kubwa. Hii nyumba ni hii house tour tunafanya na 1 month. Hata sijaonyesha majirani sasa. Si mjiona hata kwangu bado. Sijaonyesha room yangu huko bado. So tuko hapa hivi kwa room yangu iko pale bondani. So sio amesema anataka at least security. Anataka anakuwa na mchunga kidogo at least pia. Japo bado kiamkia kwa wale tunachunga kuku hapa, shosho anashughulikiwa kidogo pale. Unatuma mtu pale kwa shamba kidogo pale dukani kidogo. So tuko hapa hivi guys and wote ambao mli support hii idea ya kusupport Tiras ajenge shosho nyumba. The project is finally done. Everything is right. So wale ambao mli support na anything, shosho anasema asante sana, asante sana. Mara pia amerudi amekuwa hizi. Lakini nataka wakuje niwaambie asante wakiwa. Wakiwa hapa. Tutakuwa na physical. Yeah. Tutakuwa na official launch ya nyumba. Yeah. Tutakaa chini na shosho tupange lini itakuwa siku nzuri. Tuone at least kwa mtakuja pia nyinyi mkuja hapa tuimbe, tu dance, tupige sherehe. Hapa kuna room ya wasichana, hapa hivi kuna room ya vijana. Compound ni kubwa, watu wanaanza lala kwa nyumba kuku bado. Huko rooms ni mingi. So tutawalika sio kufungua nyumba na tunapanga very soon. You guys should come for a physical prayer. So shosho wanashangaa, maybe ushafuga kuku kitambo ama ni mara kwanza? Nilikuwa nafungaga. Yeah. Hata mali nilikuwa nakomboa. Yeah. Nilikuwa naweka kama 300. Kwa hivyo kuku ndo maana nilipata. Alafu nikaingilia mwenye Rad Road hakukuwa nataka. Ataki kelele ya kuku. Nikauza tu. Okay. Onda kwa na Romeo Bidan. Romeo Bidan ndo mtaka kuona. Naonesha Romeo yangu kwa hivyo ndo ina shughulikiwa kidogo. So shosho aliamua ndo chaji. Shosho aliamua at least afanye project ambayo anaelewa. Sisi tulisema tutamforce afanye kitu ambaye yeye mwenyewe hataki. Atunge mforce aanze kuuza bikini, aanze. Hata nilikuwa na kaduka pale nijeka. Hata hapa kwa hii kuku kuna kanyumba ya duka. Oh, kuna duka bado hapo hivi ndani mbele. Hata mta hapo. Kwanza mwa kuonyesha compound, alafu kuna watu wamesema tusione nyumba leo ndio tukuje tuione sawa. Wale ambao wako mbali, watu ambao hajua, si kila mtu yuko Kenya. Kuna nini pia wako US, Germany, Australia. Wale walikuwa ndako na nyumba from a distance. Ya so kuna hapa hivi shosho ameunda kaduka hapa. Hapa mkate itapita kweli? Hapa kuna vitu vingi. Anafunguka huko. Anafunguka kote. Eh. Oh.
Ah, sasa wale sasa ambao mnataka soda kubwa hapa, hapa soda ni ndogo. Eh? Ya sasa ushaunda maybe unazoresha gate hapa tuko kwa gate ya Shoshua nje. Hii ni dirisha ya duka. Shoshua sasa hapa kuna project ya duka. Na kuku pia. Sasa Shoshua hapa pia atawailia shida. Hata sasa ukiwa na shida na upenda namba Shoshua unampigia simu. Mbele Shoshua mauza leo mali ngapi? Nitumia hata 10 hapo na silale nje. So this is the compound. Hii ni compound from outside as you can look. Iko na fence ya. Yeah. Ndio fence yake. A perimeter wall. This is a perimeter wall. Iko maridadi sana, iko maridadi sana. Ukiangalia sasa ndio ukuta nje. Hapa security ko top. Hapa tule ule the tallest man in Nairobi aizikuja hapa ruhusa. Hapa isiruka bila kuomba ruhusa hapa. Naona Shoshua ameunda poa sana. The place is very quiet. The place is very peaceful. Hebu tuone duka tena. Mtakuwa na duka, kuja nionyeshe duka. Duka iko hapa. Hii ni dirisha tu. Hapo itakuwa ni huko hapo unakuja unajichukulia unaacha tu pesa yako hapa kidogo unachukua mkate. Unachukua mkate na mtu kama anaguza pesa Shosho hapo. So guys, hii ni project pia poa ya duka. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you never miss time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.